Ndugu mtazamaji, leo nimekutana na anajiita director, muandaaji wa nyimbo za waimbaji wa nyimbo za Injili. Yuko hapa, maybe umemuona sehemu, ulishai kumuona. Kuna mtu ajui, natamani kujua, watu wanatamani kujua jina lako na leo umejifunza nini baada ya kuona waimbaji wa kwaya wa muda mrefu sana. Mimi by professional sijiiti, ni director wa film na video. Naitwa Director Onesmo. By the way, ni katika industry ya gospel, huu ni mwaka wangu wa 15. Nikiwa nimefanya kazi za waimbaji wakubwa wengi na wakongwe. Kina Bahati, kina Boni, kina Emmanuel Mgogo, kina Mbwene, nyingi wanaofuatilia gospel sio wageni. Na leo nimefika hapa kama mdau wa muziki wa Injili kwa sababu ya kuweka historia na mimi. Hao watu barabara 13 Uliankuru sio watu wadogo. Kwa sababu kiukweli ogopa sana kitu kina zaidi ya miaka 20-30, lakini kikipigwa kinakuwa kama kimefanyika pale na kinaendelea kuwahudumia watu kiroho. Kwa hiyo kuna watoto wa 2000 hawezi wakaelewa hichi kitu kabisa. Mimi nakumbuka wakati naanza kuona hizi nyimbo, tulikuwa na VHS kanda zile kubwa naweka pale, na ilikuwa ni lazima muhakikishe kwamba. Ulikuwa na miaka mingapi? Mimi nyumbani TV imefika mwaka 98. Kwa hiyo TV imefika mwaka 98 ndo nikaanza kuona pia hiyo video yao. Kwa hiyo mwaka 98 nilikuwa na miaka kama 9. Kipindi hiko. Kwa hiyo nimeshangaa na nimekuja kukua hivi mkubwa, nimeshirikiana nao baadhi ya mambo. Leo hii tuko hapa na kwaya Uliankuru. Watu wengi wanasema waimbaji wa enzi hizo, kwa mfano hiyo barabara ya 13, ni waimbaji ambao wanaimba kizamani. Na sasa hivi vijana wengi wanapenda nyimbo kama hizo za mapiano. Kuna waimbaji wengi tunawaona. Wewe kama mdau na muandaaji, director, tunatamani kuona na au kusikia, wewe una maoni gani juu ya hilo swala? Kwanza sasa hivi mimi si wa kejeli au si na kuwakashifu. Waimbaji walioitwa na Mungu sasa hivi ni wachache sana, wengi ni wapiga hela. Halafu pia hawajui kutunga nyimbo. Waimbaji wa sasa hivi wengi hawajui kutunga nyimbo. Fuatilia maadili au misingi ya nyimbo za Kikristo sasa hivi. Sasa hivi watu wanaimba inspiration song, hamna nyimbo za ibada. Lakini hapa ukisikiliza, wakati ule Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata ajikane. Lakini nyie ndio mnazisikia na mnazipenda kama vijana. Nikwambie kitu kimoja, mimi ukitafuta kizazi cha sasa hivi, kikweli sidhani kama nina nyimbo 5 hapa. Mimi nasikilizaga, kuna mtu ambaye akiimba wimbo unaosikiliza na Godfrey Steven. Yule mimi namsikilizaga sana akiimba, ukitafuta kwenye Biblia unapata vitu vyake. Sasa hivi waimbaji wengi wimbo mistari miwili, dakika 15 zote mnaimba Korea. Kwa mfano mwimbaji gani? Siwezi kutoa mfano. Kwa sababu gani? Labda kupitia wewe atajifunza na atabadilika. Waimbaji wa muziki wa Injili wabadilike, waache kutuimbia mistari miwili chorus mara 50. Hatuzitaki hizo sasa hivi. Sisi nataka tuhudumiwe, sio kuimbishwa chorus. Afu sasa hivi wameanza na piga kelele namna hii dakika 15 zote namna hii nini? Angalia hao wazee wanaimba dakika 4, 5, 6. Lakini hawarudii zaidi ya Lakini hata piga kelele iko kwenye Biblia. Ukisoma ile Zaburi 150, pigeni Bwana kelele. Lazimishe tupige kelele. Tutashangilia wenyewe kwa hiari yetu. Ona bishana na Biblia. Wakati wanaingia hawa waimbaji, walituambia hayo maneno. Lakini simliamka wenyewe. Mkaenda kuruka pale mbele. Mliitwa. Walisema njoeni hapa mbele. Kama unampenda Bwana Yesu nyanyua mikono juu. Walisema. Watu wa sasa hivi wanahitaji kuamshwa. Wengi vijana wengine unakuta amefika kanisani lakini akili yake haiko pale. Lakini unaposema mpigie Bwana anaona kwamba kumbe niko kanisani. Hiyo pia haitakiwi. Unapotunga nyimbo zinazotokana na maagizo au mguso wa Roho Mtakatifu, mtu anahudumiwa pale alipokuwa, haumwamrishi. Kuna baadhi ya waimbaji ambao mimi ukiwaangalia hawana mambo mengi. Abiudi Misholi ameshao kuganda sarakasi jukwani. Anaimba vitu virahisi. Kila mtu Mungu amemuita kwa nafasi yake. Sio kila mtu. Tulinde. Kwa hiyo wewe uelewe kinajoeli Lwaga. Kinachotakiwa kufanya. Sio siwaelewi. Kila mtu anajua anavyohudumiwa huko.
Lakini mimi ninachosema waimbaji wa muziki wa injili warudi kwenye misingi. Sasa hivi wengi wanafanya inspiration songs, hamna tena uinjilisti, hamna nyimbo za ibada. Ndio maana sasa hivi utakuta unasikiliza nyimbo za sasa hivi za waimbaji wengi wa muziki wa injili zimekuwa kama Big G. Ukisikiliza urudi tena. Lakini hizi nyimbo zina miaka 50 tunasikiliza. Mtu katoka Rwanda kuja kuwa mgeni rasmi Tanzania, umesha kuona wapi? Ndugu mtazamaji wa Masanja TV, hayo maoni ya director anakuambia sasa hivi nyimbo ziko kama Big G.